Wawakilishi wodi wa Nakuru wamepigana makonde hii leo wakati wa kuwasilisha hoja ya kumng'atua mamlakani katibu wa bunge la kaunti hiyo. Vita hivyo viliibuka baada ya vikundi viwili vya wawakilishi wadi kutofautiana kuhusu kung'atuliwa kwa Samuel Mwaura. Mwakilishi wa Menengai East aliwasilisha hoja hiyo kwa misingi kuwa katibu huyo wa kaunti amepuuza mito ya bunge la kaunti kutumia magenge kuwafurusha wagonjwa hospitalini, kuvuruga usimamizi wa hospitali ya War Memorial na kupuuza amri ya mahakama ya ardhi na mazingira. Wawakilishi 67 kati ya 69 wamepinga kuundwa kwa kamati ya kumchunguza katibu huyo wa kaunti.